Hei, nimejaribu kusoma BBI na nikaangalia kama Boichan ametetewa mahali. Hakuna. Kama unga iko na aflatoxin, sukari iko na mercury, nyinyi mnataka tukule nini? Ha? Sasa sisi vijana tunaumia kabisa. Tunaumia. Bei ya vinywaji iko juu. Bei ya njugu iko juu. Wasichana wanakula fea yetu. BBI haitutetei. Sasa nyinyi mnataka tufanyaje? Lakini natushangaza watu wenye waliandika BBI ni wazee. Na wanasema pale kuna wazee kuna hekima. Na hao wazee wanasema vijana, ujana ni moshi. Ujana ni moshi na unga iko na aflatoxin. Sasa sisi tutavuta nini? Bangi. Kwa sababu hatuna chakula. Vijana hatuna kazi. Na atutetewe. Kila saa ni culture. Huh?